tuko ambayo na matanga and Sifuyo Church. Sifuyo kanisa. Omio katolo yudema kama nafasi imepatikana kama hii. And na mdarua Nyaharua Assembly mdochungo kwa Yesu Kristo. Nataka nikaribishe kikosi ya Nyaharua simama ya siku. Nyaharua Assembly. Kikosi ya Nyaharua. Amen. Amen. Wamosi kuroke nyingi Yesu Kristo mkutano katika jina la Yesu Mnazareti. Amen. Amen. Wanigije tinya sai mimi ngoni ndio mwale mogo. Tuko na mtumishi wa Mungu ambao mamake ameaga tunaomba naye. And Pastor Martin Sifuyo Church. Ama mchungaji mdogo hapa Sifuyo. Ngeni Mark Juma. Anaitwa Mark Juma. Mark tulo nyasai mdo mitume mdi Mose chokro. Mark Mungu akupatie nafasi salimia mkutano. Keni rock bishop ni Mubiru. Tena ukaribisha askofu wako ambao amekuja. Yesu. Amen. Nimeshukuru Mungu. Wacha nichukue nafasi nikaribishe viongozi wangu. Askofu. Mtumishi wa Mungu ashakanyaga Igoma. Vile alikuja wangani na mzazi wangu. Waliongea kwa neno njema hapo nyuma. Nimekukaribisha mtumishi wa Mungu. Umekuja kumsindikiza nyanya ambapo mliongana naye mkicheka. Tena nimefurahi kuja kwako. Asante, Mungu awabariki. Kama muda atapatikana bado tutanena. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Goiro kamano ni Nyasaye. Nimeshukuru Mungu. Wangi mama assembly odich malo kasema ten ka oloso wendo mo. Tuko na mama assembly amebanwa kidogo huko juu. Wangi jagoro mara assembly. Tuko na mwandishi wa kikosi. Endenyo wan kodeka gotieno. Yeye pia tulikuwa naye hapa usiku. Oido simu gokinyi. Alipata simu na asubuhi. Nija sigu nogo babage. Ati babake alipigwa na ugonjwa. Negirigo gyo hospital. Tena walimpeleka hospitalini. Mio onge dier waka. Hayuko hapa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangi pastors. Tuko na wachungaji. Wangi pastor Nyaharua Church. Mchungaji wa Nyaharua. Tulo yudemo di Mose chokro kenyige. Nafasi imepatikana, salimie mkutano katika jina la Yesu. Amen. Jina lake ni Cyprus Achengo Cheng. Anatoka Nyaharua kanisa. Wanafanya kazi ya Mungu na mama. Mungu awabariki. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hapa awasemo sa chokro kwa duto. Tulishasalimia mkutano sisi sote. Ngengi jotelo ni malo konyo watije moko. Wengi wa viongozi wako juu wanatusaidia kazi zingine. Anigija tinya sai mwati yogo tinya sai Nyaharua Assembly kaka jayalo. Mtumishi wa Mungu ambaye tunafanya naye Nyaharua kama mhubiri. Ado Narua ya tinya sai Alex Cheng mdomio Mose. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu Alex Cheng asalimie mkutano. Basi Bwana asifiwe sana. Amen. Upaki Yesu. Amen. Waroko uduto bedu furu nyasemuru bedu nyingi Yesu. Niwakaribisha wote muwe huru, mbariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ado kwa wasikamio mama tulo mdo dikoro wa mbele. Narudisha jambo nikimwambia mama nafasi atende naye mbele. Awacho na wako wele uduto te. Nimesema nimekaribisha wageni wote. Nyasati Israeli mdo gwedina. Mungu wa Israeli awabariki. Nyingi Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Karibu mama. Karibu mama. Amina wa. Amen. Agonya sairo kamano. Nimeshukuru Mungu. Atuambi mondo Arua kijatenda. Nataka nikaribishe kiongozi wangu Maenja koro marwa sub region. Ambao mwandishi wa sub region. One koni tilungo ni Siaya North sub region. Tukiwa huku ni Siaya North sub region. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Omiyo kabidhi bela kinya. Sitaenda mbele sana. Sasa wacho ni sanyaka riti. Vile nimesema samba kilindwe. Yesu paka hinya. Bwana asifiwe. Agenjo masati kinjok mosomo. Najua watu wa Masatu ni wasomi. Omiyo sama wacho no riri to sato ja Masatu ngeyo kamano. Sasa nikisema saa inalinda wa Masatu wanajua hivyo. Keja Masatu ngamo chandre mabe. Sababu mtu wa Masatu ni mtu kamili. Okapaki ginkecho nyuela Masatu. Siwasifu sababu nimezaliwa hapo. Ageyo nigi chal kamano. Najua wako hivyo. Omiyo dwa kelo jatenda. Nataka nilete kiongozi wangu. Maenja koro marwa ma orito sub region ma Siaya North. Ambao mwandishi ambaye analinda sub region ambayo ya North. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Kenenya sati wa mondo gwedu. Mungu awabariki. Sedan. Mungu abariki mtumishi wa Mungu. Amen. Wapamia ni Mama Reverend Margaret. Tumpigie Mama Margaret. Amen. Amen.
Ni kanisa madwaro kod chang piny duto. Kwa kanisa la Sauti ya Wokovu ulimwengu kote. Kaka uono otelnwa kod mok machielo to our GS. Kama tumeongoza sio mwingine ni jesi yetu. General Secretary. Mwandishi mkuu. Ma obiro kaka uono. Ambaye amekuja leo. Wan kod Bishop Dr. Barak Oriao. Tuko na Bishop Daktari Barak Oriao. Ma Nyasaye osekelo ka. Ambao Mungu amemleta. Ni jo-Masat. Kwa watu wa Masat. Wade duto osiepe. Uko wote marafiki. Ochenyi wande. Hata wakwe. Apako kod Yesu opaki. Nani Yesu Bwana asifiwe. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Mara yote kabisa. Yangu ni nyepesi. Wacha kod nyinge na. Wacha nianze na majina. An Frederick Otieno Sidang. Ni Frederick Otieno Sidang. An Jaboro. Ni mtu wa Boro. An wuod jaduong' James Sidang Okunga. Ni kijana wa James Sidang Okunga. Kendo Masat kan all. Hapa Masat mimi ni mkwe. Kechomera malowa okendo dalani. Ndugu yangu ambaye amenifuata leo hapa. Na wacho ni Yesu ber moloyo all. Nimesema Yesu ni mwema kuliko mkwe. Amen. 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 Kendo ayie ni Nyasaye biro timo maber. Nimekubali Mungu atatenda wema. We ayangu betie majo ti Nyasaye ma wan go. Wacha nitambue kuwa watumishi wa Mungu ambao tuko nao. Jo kae wan kama iluongo ni Nyaharu Assembly. Hapa tuko Nyaharu Assembly. To our able Bishop Dr. Barak Oriao. Kwa Bishop wetu kama ichung'ie ni wan Nyaharu Assembly. Hapa ambao huko ni Nyaharu Assembly. Kendo wan kanisa 34. Tuko makanisa 34. Maloso Siaya North Sub-Region. Ambayo inatengeneza Siaya North. Kendo kapok adhi mbele wakao thuolo makende. Kabla sijaenda mbele wacha chukua nafasi ya kipekee. Mondo mi akel ote mar auxiliary bishop morito area. Ambayo nilete ujumbe wa askofu ambaye anangoja hii area. George Onyango ma en bende sechegi oiko piny mar Sega. George Onyango ambao sahi anazika huko Sega. No wacho nan ka ibiro to mondo mi arwaki e nying Yesu Kristo. Alisema ukija nikukaribishe katika jina la Yesu. Jo Nyaharu warwako bishop e nying Yesu. Katika jina la Yesu. Jaduong' winj ka in dala e nying Yesu Kristo. Wewe hii siku ya bomani katika jina la Yesu. Siaya North ka wan gi jotich Nyasaye mopogore opogore. Hapa Siaya North kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti. Kendo wan kod Nyamasat ma bende sewuoyo ka. Tuko na binti wa Masat ambaye ashanena hapa. Reverend Margaret Ben. Reverend Margaret Ben. Ma bende en sub regional women leader. Yeye ndio mchungaji, yeye ndio mama. Tumondo mi file chokruok Nyaenga. Simama upeperushie mkutano binti wa Yesu. Yesu. Amen. Erokamano. Wan kod joyalo bende ma wan go e sub region ka. Tuko na ubiri ambao tuko nao hapa. Wan kod jayalo ma iluongo ni John Doyo. Tuko na mhubiri John Doyo. Ma yalo e piny ma iluongo ni Nyambweke Assembly. Anahubiri Nyambweke Assembly. John please. John Asifiwe. Amen. Erokamano wan kod Selin Otieno. Tuko na Selin Otieno. Ma bende yalo e Assembly ma Ugunja. Anahubiri huko Ugunja. Selin please. Amen. Amen. Erokamano Selina. Wan kod jayalo Alex Ochieng' Osiko. Tuko na mhubiri Alex Ochieng' Osiko. Ma bende yalo e Assembly maka. Tena anahubiri katika hii assembly. To awuoro ni tich oduoke dalagi en gweng'. Nimeshangaa kazi imemrudisha kwao yuko kwao. Osiko ni mose chokruok mapiyo. Osiko salimia mkutano. Bwana asifiwe tena. Amen. Nimekaribishwa. Amen. Erokamano. Thank you. One called Emeritus Reverend John Ogutu Pesa. Tuko na Ma ene jadolo mani office mar auxiliary bishop. Yeye mkoani ambayo iko ofisi ya manager Owenyi to one called Sigomre. Yeye mtu wa Owenyi lakini tuko naye Sigomre. Mose chokruok baba. Salimia mkutano. Bishop timu ni karibu. Askofu na timu yake. Bwana asifiwe. Amen. Neeke ndi kaka Nyasaye be. Wewe ona peke yake bila Mungu mwema. Erokamano. Thank you. Asante. One called auxiliary bishop Veronica David Apollos. Tuko na askofu Veronica David Apollos. Mabende en kana winjo no akeno luo nyakwara akeno luo nga. Yuko hapa tulisikia sija. Kae na kato warwako auxiliary bishop Veronica David Apollos. Akiwa hapa tumemkaribisha. Amen. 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 Erokamano. Asante. Jaduong' kai ni dierwa ka. Mzee ukiwa hapa katikati yetu. To one called senior pastor Morito Malanga. Tuko na mchungaji mkuu ambaye analinda Malanga. Malanga Assembly near Siaya East Sub-Region. Malanga Assembly
tuko kwa Siaya East Sub-Region. Hao wacho na gitio matek kabisa kod Mark ni piny mar Eldoret. Walisema wamefanya sana na Mark huko Eldoret. Senior Pastor Enos, please. Mose choko. Mchungaji Enos salimia Ochieng. mkutano Enos Ochieng. Ni bishop Waskofu gijodongo duto te. na wazee wote. Opak Yesu maruoth. Amen. Hallelujah. Amen. Aneno Ochieng Njo. Ni Enos Ochieng Njo. Onyola Game Karareo. Amezaliwa huko Game Karareo. Nyawara. Ane Malanga Assembly. Ako Malanga Assembly. Kawa Eldoret ne wan kod jaduong' Mark. Vile tulikuwa Eldoret tulikuwa na Mark. Ne an pastor ne jalupna. Nilikuwa mchungaji na alikuwa ananifuata. Ne watiyo kode mamuol maber. Tulifanya naye mzuri. Nukanya winjo ne min yonindo. Vile sikia mamake ameaga. Nochuna mondo biagone mos. Ilazimisha nije nimfanyie pole. Nyasaye mar gweth mondo gwedhu. Mungu wa baraka wabariki. Amen. Amen. Erokamano. Asante. Jaduong' wan nyaka kod Senior Pastor morito Mbaka Assembly. Tuko na mchungaji mkuu ambaye analinda Mboka. Mabende chunya na adwaro kabe to in ema gichunge. Nilitaka kama ni vyema wewe ndio utamsimamisha. Mbaka Assembly and under Nyando. Sababu Mbaka yuko chini ya Nyando. Kama our able GS Dr. Bishop Barakuriao Orito. Pale mwandishi wetu mkuu analinda. Amen. Amen. Yesu opaki. Amen. Opaki Yesu. Amen. Maduto ane lweti kama intie. Kila mtu acha nione mkono wako. Kaka iwinjo nitie ochepo kotimo neno. Vile amesikia wako hawajatoa ushuhuda. Kendo kata nyithindala ni be pokotimo neno. Hata watoto wa Bwana hawajashuhudia. Kata area sub chief kata mlango poka winjo ko wache wach moro. Chief ama mlango hajasema lolote. Wabro miyo githuolo kasaber. Tutawapatia nafasi muda akipatikana. Ekinde machal koda ma. Wakati kama huu. Adwa mondo mi arwak jatich Nyasaye. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu. Ne wawacho ni kata wan oche. Tulisema hata kama sisi ni wako. To wach Nyasaye ber moloyo bedo o. Neno ya Mungu ni vyema kuliko kwa mkwe. Kech ne wayudo ni piny dwaro Yesu. Tulipata nchi nataka Yesu. Ndo kata obedo ni mama nindo kamano. Hata kama mama ameaga hivyo. Isaya wacho ni sama ni Uzia nonindo an naneno Nyasaye. Isaya anasema wakati Uzia alilala mimi niliona Mungu. Omiyo kawuono ng'ato biro neno Nyasaye. Mtu ataona Mungu. Kendo amor kod chokruogni. Tunafurahia mkutano. Chokruok malich machalo kama. Mkutano ajabu kama hii. Ma Nyasaye osekelo misumbane. Ambao Mungu ameleta mtumishi wake. Kendo kana neno baba na. Ile niliona babangu. Na wacho ni onge gima nyalo wacho. Nilisema kuna kile naweza sema. Na wacho ni jaduong' kata wan oche. Nilisema mzee kama sisi ni wako. To mondo mi wach Nyasaye ale pauni. Neno la Mungu iburiwe kai uwanja. Kanisa opaki Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Omiyo konya mondo mi arwak jatich Nyasaye. Saidia nikaribishe mtumishi wa Ok en Mungu. machielo. Sio mwingine. To en our able GS. Ni mwandishi mkuu. Kawanene ka. Kama tukimwona hapa. Waneno our Archbishop. Tumemwona askofu wetu mkuu. Dr. Awini Owiti. Winnie Owiti. Nyasaye mondo mi ogwedhi kobiro. Mungu ambariki kama Awinjo ji arwako apako Nyasaye kabisa biro. Sifu Mungu maskofu. Amen. God bless you in the name of the Lord. Amen. Asante. Mokuongo adwa na wach nyinga. Kwanza kabisa ningependa nianze na majina. Iluonga ni Bishop Barak Otieno Oriao. Kwa majina ni Bishop Barak Otieno Oriao. An jaricho manoyie kuom Yesu maricho na nowena. Mwenye dhambi aliamini kwa Yesu kisha dhambi zangu nikasamehewa. Higni mang'eny mokalo kapod an kijana. Miaka mingi zilizopita ningali kijana. Aromo gi Yesu e piny Kano. Nikakutana na Yesu huko sehemu za Kano. Aseneno lwet Nyasaye. Nishaona mkono wa Mungu. Kendo wiya ok nyal kuot kode. Siwezi nikaibika naye. An ka gi jaoda. Niko hapa na mke wangu. Ma Nyasaye nomiya warruok. Mungu alinipatia hapa kwa wokovu. Mama paki Yesu gi jogi. Kini microphone gi tin. Opaki. Asemoso ji e kinde mokwongo. To thuolo ni adwa ni mondo awach ni an awuok Mbaka Assembly. Kendo wabiro ka Eunice Odhiambo ma en nyar dalani. Gone Nyasaye erokamano. Kwaye ne chok. Owacho ni jo Mbaka Assembly, joduond warruok moa Mbaka Assembly moluwo bang' Eunice chung'ne malo fwa. Mbaka Assembly.
to gwedhu. Ombaka Assembly ma wae hotel gi jatich Nyasaye Reverend Joseph Owiti Osida mabene ka ndimo wuotho gi joma ng'eny go wuora pake Yesu gi jogi. Kokalo kuom Bishop marwa mar Voice International kendo General Secretary marwa kanisa mar Nyasaye Voice of Salvation and Healing Church akawo thuolo mondo apakuru Yesu ni Yesu paki. Agoero kamano nyinga Joseph Owiti Awudo Osida ajaneno ma Yesu Kristo jombako osechungi. Eunice en achiel kuom pastors ga mag Cell Church Mombaka kendo Eunice en mama motegno omiyo jombako biro ka gi chunygi duto te. Nyasaye mondo gwedhu atimo ne mos e nying Yesu Kristo. Abiro wuoyo matin nikech hali mar anga ok ber. Nitaongea kwa ufupi kwa sababu hali ya anga sio nzuri. Agoero kamano kuom romo gi jatich Nyasaye ndugu John Pesa. Nashukuru Mungu kwa kukutana na mtumishi wa Mungu ndugu John Ogutu Pesa. Mano gura wach Nyasaye kakore kachako tich Nyasaye piny Kano. Ambaye alinihimiza kwa neno la Mungu nilipokuwa naanza kazi ya Mungu kule Kano. Pesa ibe chakipaki Yesu. Yamaka yule microphone moro ma wuotho. Amen. Iluongo ni mobile microphone. Yali ema no gura tielo ne ji wach Nyasaye ka jaugenya nitiyo piny Kano. Awapak Yesu. Amen. Arwako uwe wachini. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Makagone Nyasaye erokamano romo kodi. Nashukuru Mungu kwa kukutana nawe. Aneno kaka wuono wuoyi romi. Ne waromo Eldoret kapod itin. Mark tulikutana nawe ukiwa Eldoret ngali mdogo. Idagi Nyameru Eunice kanya mwadwa matino nene Nyaugenya. Ukiwa unaishi na dada yako Eunice, hapo ndio ndugu yangu Martin akaona binti wa Ugenya. Ka biro gi jowadwa gi to ne giwuoro kaka piny bor. Nakone gi ni kane ok Yesu jokano ok kendo Ugenya jokano rem na dho Kisumu kacha gi Nyakai. Yesu ema nogemo. Nikasema kwamba kama sio Yesu basi watu wa Kano hawaendi mbali, wanakwamlia pale Kisumu na Nyakati hawaendi mbali. Erokamano mang'eny ne nyako miluongo ni Eunice. Asante kwa wingi kwa binti anaitwa Eunice. Eunice yakiani rwako ilo dekani. Ile Yesu sijui yako wapi. Eunice. Nyako noero. Huyo binti omiya luoro mindgi monindo. Amefanya nikaheshimu mama yake aliyefariki hivi. Nikech ng'amiluongo ni nyako mamigogo en ambassador. Kwa sababu binti ni kama mjumbe. Ochalo jambetre ma jo-Kenya oro Amerika mondo dhi ochung'ne weche Kenya, Ulaya kata piny Japan. Ni kama mjumbe ambao Kenya anamtuma katika nchi za nje ili akaweze kusimamia nchi ya Kenya. Kako timore kumotedeno ema nyiso kaka kit min chal. Anavyofanya kule aliko ndio inaonyesha tabia za mamake jinsi alivyo. Tagoero kamano ni Nyasaye no chopowa iri nyako maber. Tayudo gimomiyo nyako ni ber. Nashukuru Mungu ambaye alitukisha kwa binti mzuri na nimepata sababu yake kuwa mzuri. Awinjo kake timo ne mama Jennifer, awinjo kake timo, awinjo ka neno timo, to gidhi gitumo kamoro to gidogi nego mach iger to noger. Nimesikia akifanya ushuhuda mama Jennifer ya kwamba alikuwa mzuri ijapokuwa alikuwa mkali, lakini hapo kwa ukali hawaingilii sana. Joneno wacho ni chiembe neni oko kodhi ni to ng'ata chielo kelo ni chiemo mar Japan. Nasema kwamba chakula chake kilikuwa nje, lakini akitoka hivi akienda nje angeleta chakula ya watu 10. To janeno moro wacho ni yani ok ne tugo. Mshuhudaji mwingine anasema kwamba haikuwa mzaha. Agoe sarut ne mama moninde sanduku kuom bedo janyuol maber. Nashukuru mama ambaye amelala kwa jeneza kwa kuwa mzazi mzuri. Matiego nyako, manyako bedi nyako, minyalo luor. Anakuza binti hadi awe yule binti ambaye anaweza kuheshimiwa. Aneno ka nyige gi chalo gima gibeyo tene kito jomichungo ka kichungo ng'ade jo dhot moro bas ariyo. Kicha kichungo dhot moro achiel king'iyo gidiko ni jogo ingo bas. To nochak luongo gi okinyi na donja nyaka sani ok ni nono
Nimepata kwamba hao wasichana wake wote ni wazuri, kwa sababu wanaposimamishwa wale wa kushuhudia, unapata kwamba wamekuja kwa idadi kubwa, sio bure. Aneno kanyo dongo luo bangi nyiri mongo kella ni jodongo luo kugute ki kaunda gisude madongo jodongo matindo kone kuwuothi kodhi ni dalani. Nimeona wazee ambao wamevaa suti kaunda na kofia wakiwa wanafuata mabinti katika mabinti wa hili boma, na maanisha kwamba kunayo mbegu nzuri kwa hili boma. Jodonga hinya kikinengenye liel kama tiendeni wagogini gongeiki. Wazee wengi ukiona kwa matanga hivi, inamaanisha kwamba hao mabinti wanajali sana matumbo yao. Yunisa biro ka marario ni kechi ndo kendo na biro ka kelo buda kaka pasta ni kechi. Eunice, nimerudi hapa kwa matanga hili kwa ajili yako, na nileta mume wako kama kijana wangu kwa ajili yako pia. Biro na kai kenyili no mia chamo gweno bamgweno mapejere gini be bamgweno gozobini bambata. Kuja kwangu hapa ilifanya nikala paja la kuku, nikauliza, je, ni paja la kuku kweli ama ni abata? Ndo mama malich manyero geoche maonge kitum. Mama mzuri huyo ambaye anacheka na wakwe pasipokuwa na mpaka. Mama bipake Yesu kwa microphone ndani mnde. Mama kuja usifu Yesu ili niweze kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Opaki Yesu ruo. Amen. Arwako uwe nyingi Yesu Kristo. Mwakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki nyote. Erokamano mama, Nyasaye mondo gwedhi. Moloyo magote oero Nyasaye moto. Zaidi ya haya yote huyu mama anampenda Mungu zaidi. To gwengo mako dhano biro kanyaka mokwelemgo. Kijiji jina watu wamekuja hapa hadi wale ambao hatushiriki nao. Kichungo joma ambaka ndondo warokro kichungte to mngengi mo ok ndondo warokro kitu mama. Watu ambaka wa sauti ya wokovu wakisimamishwa wamesimama wote, japokuwa hawashiriki na huyu mama. Adonje wajnya sare mochunga. Naingia kwa neno la Mungu ambao nimesimama naye. Kamate kabisa kindoa biro mnana leme maiti kado. Nilitoka mahali pagumu sana, nilikuja kwamba nitaweza kuomba kwa jeneza kisha narudi. Nataka nilete neno la Mungu kwa ufupi sana. Kitabu madwa somo katika maandiko ambayo nataka kuyasoma ni Ufunuo 21. Mmoja nitasoma kwa kichwa kwa sababu ya muda. Ni Biblia ambayo mnalijua sana katika kitabu cha Yohana 14. Wakati wa Yesu mwana wa Maria wakati wake ulipofika, akanena pamoja na wanafunzi wake. Akawaambia kwamba msiweze kufadhaika moyoni. Yohana 14 aya ndogo moja. Msiweze kufadhaika moyoni. Mniweze kuniamini. Kwa baba yangu pia mwamini. Boma ya baba yangu kuna majengo. Naenda kuwatengenezea sehemu pa kukaa. Baada ya kuyatengeneza, nitarudi kuwachukua. Neno ambalo limeandikwa katika kitabu hichi cheusi. Hapa kwetu uongo ni mwingi. Kule kwetu nishaona wanasiasa wanakuja na wanaenda. Wanasema mkinipeleka nitatengeneza barabara. Mkinipeleka mayatima wote nitawalipia karo. Na wakienda wanalemewa. Hawatimizi maneno waliyosema. Na Yesu mwana wa Mungu akikuahidi anaenda kurudi, huwezi ukaongeza na tashwishi, kwa sababu maneno ya Yesu yamedumu milele. Ulimwengu unabadilika, maendeleo unabadilika, masomo unabadilika. Wana Kenya wanateseka sasa, wanatesa walimu, wanabadilisha aina ya masomo kila siku. Nyingine imekuja sasa inaitwa CBC.
inamaanisha kwa mtoto afanye mtihani. Mwalimu anawafundisha kwa ile njia ya kucheza nao. Akiwa anatengeneza na udongo, anaangalia ni yupi atakaweza kufinyinga chungu. Akiona yule ambaye anakunja waya anatengeneza gurudumu ya kuwa engineer. Hiyo ni hapa kwetu, watu wanabadilika. Na Yesu naye habadiliki. Aliambia wanafunzi wake ya kwamba naenda kuandalia makao. Baada ya kuitengeneza nitarudi. Utukufu Yesu. Biblia yangu ya mwisho ni kwa sababu ya saa. Ufunuo 21 aitwaye Yohana, baada ya kuingia katika ziwa ya Fatima hana macho, Mungu akampatia ufunuo wa kiroho aone pingu ambayo Yesu anazungumzia. Imeandikwa ufunuo ya kwamba baada hiyo niliona mbingu mpya na ulimwengu mpya. Dunia ya kwanza na mbingu ya kwanza ilishaisha. Bahari pia ilishapotea. Nikaona boma takatifu. Ni Yerusalemu mpya ikishuka ukitoka juu kwa Mungu, ikijiandaa kama mke ambaye anajiandalia kwa mewa. Nilisikia sauti kuu bali toka katika enzi ikisema, Mungu amekuja kuishi na watu wake. Ataishi nao tena, atakuwa watu wake. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao tena, atakuwa Mungu wao. Atawafuta machozi wote tena, kifo au kilio, makelele au maumivu hayatakuwepo tena, kwa sababu mambo kale yamekwisha pita. Ndogo 22 inasema ya kwamba niliona hekalu kwa hilo boma, sababu Mungu awezaye mambo yote, na mwana kondoo alikaa hekaluni. Boma hile haitaki jua au mwezi ambao unawaka, kwa sababu utukufu wake Mungu ndiye inapatia mwangaza. Tena mwana kondoo ndio taa yake. Mataifa ya ulimwengu watatembea kwa mwanga wake. Tena wafalme wa ulimwengu wataleta ukuu ndani yake. Milango kuu hayatafungwa, kwa sababu mchana, kwa sababu usiku naye haitakuwepo. Ukuu na mali ya watu italetwa ndani yake, na kila kiti sio kwa takatifu, ama yeyote afanye mambo maovu ama naye danganya hata ingia kamwe, isipokuwa wale ambao majina yao yamenakiliwa katika kitabu cha mwanakondoo ya uzima. Kuna boma wapendwa ambaye tunaenda. Daudi mwejeshi mfalme, imeandika katika mambo ya nyakati, ambaye kwa mchungaji wa ng'ombe, anaitwa mfalme Daudi. Anasema hivi akiwa na umri mingi, anasema ya kwamba sisi ni wageni tena wasafiri, hatutadumu hapa duniani. Vile babu zetu walienda, ndiposa sisi pia tutaenda. Na naongea ni mfalme, sio mchungaji, sio yule ambaye hajasoma, sio yule ambaye anaomba chakula, ni yule ambaye kuna maskari, ni yule ambaye afikiwi kirahisi. Wakati wake ulipofika, anasema ya kwamba sisi ni wageni tena wasafiri mbele zako. Nimekuja hapa sehemu ya Ugenya ili nitangazie Jaluo kwamba mji ambao tupo hapa sio kwetu,
sisi ni wageni tena wakaazi. Paulo wacha kitabu Mario Ibrania. Paulo anasema katika kitabu cha Waibrania 9:27 kwa sababu Mungu ndiye ameahidi ya kwamba watu wote lazima wakufe. Baada ya kifo watu wote lazima wasimame mbele za Mungu ili kila mmoja jibu maneno yake mwenyewe. Nimekuja nikuambia rafiki yangu ya kwamba kifo inajiandaa na kusubiri. Huyu mama amegonjeka sana. Binti wake akadumu hapa Ugenya. Watoto wakiwa mbaki kwa peke yao napika huko Kano. Akajaribu na kila njia. Japokuwa ikifika wakati wa kifo pesa haiwezi. Ikifika wakati wa kifo chozi haiwezi. Ikifika wakati wa kifo vazi haiwezi. Ikifika wakati wa kifo Kiingereza haiwezi. Nimekuja nikwambie sisi ni wageni tena wasafiri. Utaenda kama Mungu bwana amekuachia pumzi, umejivaa vile umejivika hivyo. Wewe umejivaa ukaeka perfume. Kiatu kinang'ara kwako na style kupigwa picha. Najua wenye picha wako hapo wataweza kuningiza picha zao huko. Anakudanganya ati picha imekutoa vizuri kama mdogo. Nimekuja nikwambia kwamba ya ambao umevalia nguo haitaenda mbinguni, inaenda hapa. Moyo wa Roho Mungu alipatia itarudi kwa Mungu ambaye alikupatia. Uko na siku fupi. Wewe unadhania kwamba utakufa. Moyo wako unakudanganya kwamba utakula. Tunaona kula nyama, unazika watu nakula nyama. Uko na mavazi ya kwenda mazishi. Moyo wako unakudanganya ya kwamba wewe ni mrefu. Wewe utakufa. Si kama utakufa. Utajua kwamba ni mjinga. Kwa sababu gari itakuja mbele inaenda Kisumu. Unaangalia unasema ni mzee sana. Unaangojea mpya. Mpya ikifika naye Kisiani inakuangusha, unaenda kwa Mungu. Si kama kifo itakuja tukumdia Mungu. Hata kama unakimbia kwa ndege kifo itakurudisha hapa chini, itakuleta kwa mochari. Nilienda kwa mochari huko kwetu kule Opo. Nilienda kuona mwili ya mwalimu ambaye tulifundisha naye. Nikapata mwalimu wa hesabu amefuliwa uchi, akafunikwa na suki ya kifo. Amewekelewa kama masamaki ambao wanauliwa kule Kano. Analala na wale ambao na saratani, wale ambao na vitu tofauti kwa sababu ya kifo. Utakufa. Mimi kama namaliza kuhubiri kwangu, ni ujinga mingi. Neno la Mungu likuhubiriwa katika mji kama huu, na mtu Mungu amempatia uhai. Mungu amemwelekeza na lako ni mazuri. Mungu amemwelekeza watoto wake wamesoma. Huyu wa moto anazubato na kula mkati. Kisha atakufa tu kigafla. Miumbe kwa Kijaluo. Atajinyosha kwa jeneza mwenye baba amejaza jeneza. Watoto wametengeza mwili wake. Na mbingu naye haendi. Kwa sababu likataa kuacha dhambi. Ni mzee mkongwe lakini amenuna. Haongei na watu wengine. Ni mke mkubwa ambaye anafai kwa mama mkwe. Na uongo na masengenyi imemaliza jina yake kwa kijiji. Mchungaji anamdanganya kwamba kwa tu imara. Mimi si kuja kudanganya mbingu. Ninasema kwa mtu asipozaliwa mara ya pili hataona ufalme wa Mungu.
Ingeni Kenya kani tiyo fuo moro. Unajua hapa Kenya kuna ujinga nyingine. Ni pesa ngeo gik moko te. Ati pesa inanunua kila kitu. Pesa ngeo tich. Pesa inanunua kazi. Pesa ngeo thieth. Pesa inanunua matibabu. Pesa tero nyathi skul midwaro. Pesa inapeleka mtoto wako shule ambayo unataka. Maka Yesu. Na ya Yesu. Ungena manduinji pesa. Hakuna ambaye uweza kubadilisha na pesa. Biro lao pesa. Wao utaweza kuwa na pesa. Kesho mkwomba pesa mara Kenya. Sababu pesa ya Kenya. Uketuma ni uhuru. Wameweka tu kicha uhuru. Kenyatta maguru ma. Na Kenyatta baba yake. Mana pesa maukitie polo. Hiyo ni pesa ambayo itumiki huko juu mbinguni. Ungeni fake money. Inaitwa pesa ambayo si haki rasmi. Pesa matie polo. Pesa ambayo inatumika juu mbinguni. Ungeni iye kende. Inaitwa imani peke yake. Yesu wachone ngamo iye kuoma. Yesu anasema takeni amini. Kendo iye kuomjalo manaora. Na naamini kwa ile bali nituma. Ako na mawe uzima wa milele. Vile mimi niko na uzima wa milele. Nilitoka kule Kano nikishawa. Sema Bwana nyosha mkono wako ushike mkono. Hata kama nabengereka njiani. Sawa. Kunayo passport. Inanisubiri. Yesu ashaenda kuniandalia makao. Mazishi yangu nikikufa. Nafaa nifuke nitege masikio yangu kwa jeneza nisikie vile watu wanashuhudia. Usifadhaike kumbeleza Mungu ati ahifadhi roho yake mahali pema peponi. Mimi nishatengeneza sehemu yangu na Mungu. Mtu akishakufa kama ni mlevi, kuamini Yesu amemshinda. Kuamini Yesu amemshinda. Sasa akifa vile mama amekufa hivi. Ukipewa kipaza sauti. Wewe sema ushuhuda ya chakula kesho urudi. Wacha kucheza na Mungu ati Mungu hifadhi roho yake mahali pema peponi. Kazi ya kuweka watu mahali pema peponi. Mungu hawezi fanya kazi ya unyango toyo. Ya kuvutana na watu anaweka mahali pema peponi. Biblia ambayo nasoma inasema wakati wa Musa mwana wa Abraham, wana wa Israeli walipomkosa Mungu, Mungu anawaambia Musa ya kwamba unasikia Musa, wao watu utawaua ni wamalize. Nimekuacha uongee nao. Waambia kwamba nimeweka mambo mawili mbele yao, kifo na uzima. Sasa kila mmoja achague. Kwenda mbinguni inachaguliwa Bwana. Ambia jirani yako kwamba kwenda mbinguni wanachagua jameni. Ukipewa kipaza sauti ili ufanye ushuhuda ya usiseme kwamba Mungu mweke mahali pema. Hiyo sio kazi ya Mungu. Mungu ashaweka njia mbili. Na kitu kizuri na Mungu unachaguliwa. Ile nilivyochagua kule Onjiko kama mhubiri na ubiri. Nilitoka nikiwa kijana wa shule ya upili. Nikaenda nikagotisha kama ile mama pumbazo. Watoto ambao tulikuwa nao shule nilikuwa nacheka kwa hoi. Kwa sababu mbele ya mhubiri nilikuwa kama mjinga. Hivi karibuni nilikutana na watu wa Onjiko ambaye nilisoma nayo 1975. Na tukapata pale pengine pa soda. Tunaulizana na kijana ambaye alikuwa mtumishi. Ule Onyanga ambaye alitoka sema siku zake wapi? Onyanga alishakufa. Ukuwa mnaye alifanya kana kwa watu wa KRA alishakufa. Utakufa rafiki yangu. Na ukikufa wewe isharibika. Yule ambaye amekufa haokoki. Sababu ya yule ambaye amekufa haokoki. Paulo Taso anasema ya kwamba wokovu iko karibu, iko mdomoni mwako. Ukiamini rohoni ya kwamba Yesu ni Bwana na ukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu yeye pekee yake. Kasema Bwana nimekukaribisha, utarehemiwa.
Koro nyisa kaka ng'ama tho idwa wacho. Sasa niambie jinsi yule ambaye amekufa ataokolewa. Kech joma yalo ne giwa wacho ne gini. Kwa sababu wale ambao tunahubiria tunawaambia kwamba Oge Nyasaye koni ruoth wena richona. ongea na Mungu, ambie Bwana anisamehe dhambi zangu. Kecho decha ne okawar kuji. Na hii kola yangu sio kweli na watu. Mimi naambia watu njia. Nyocha pinya kali. Hivi karibuni kule Nyakati. Niliambia watu kwa matanga. Kipi karibu na unayo wapendwa. Hata kama ibete la oro milido ngine ngi samando mato. Wewe mahali umekaa hapa si unajua uko na barua ya kifo. Mako kata kwa msere dinge uko ni jayalo nikitie kama ya dinga inyalo. Kuna wengine wanashangilia kiuno. Wako na barua ya kifo wanalia kiuno. Mato iko. Barua ya kifo uko nayo. Samoro endelea ki. Pengine uko kwa meno yako. Meno yako. Ushatumiwa waraka ya kwamba sasa inakuja. Ulizaliwa na meno nzuri. Wengine wakawa na kusifu mrembo. Meno nyeupe imeisha. Ila ambayo imebaki inakuja nyekundu. Ushapata barua. Chukua Yesu kaa angali kuna wakati. Chukua Yesu kaa wakati bado upo. Chukua Yesu mama. Yesu hakudanganya. Yesu hapumbazi watu. Yesu ndiye anafanya mtu anakuwa mtu imara. Kwa sababu sasa uwezo kupigana. Kama Yesu hayuko, utapata chief anapiga mke wako. Kama Yesu hayuko, utapata mwalimu mkuu anapiga mke wako. Kama Yesu hayuko, utapata mwanamke mzee anatukana. Yesu ndiye anafanya mtu anakuwa binadamu. Namshukuru Yesu ambaye alifanya nikamjua ningali mdogo. Yule mke wangu amebatika. Hatujapigana sasa hivi miaka ni karibu 40. Shetani akileta kichwa yake. Kila ambaye ananifurahisha na wokovu. Inafanya unajua kwamba huyu ni shetani. Sasa upige mke wako. Hata upige mtoto. Unaona huyu ni mpepo. Na sisi ambao tuko kwa Yesu tushapewa nguvu juu ya mapepo. Sasa tunazungumza na mke wangu na rafiki yangu. Tukumbie Mungu wetu. Nilipata msaidizi. Ananiambia kwamba kwa kitabu cha Mithali 18:22 apataye mke amepata kitu kizuri. Hata mtu kama hajaokoka heri inapiga huko. Atiye pia amevaa vazi anaeta kwa center tena salike watu. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Tafutani Bwana kama kungali kuna wakati. Rafiki yangu wokovu iko na muda. Pengine ndo matango umekuja mwisho. Pengine ndo matanga ndio umekuja mwisho. Kitu kibaya na kifo. Kifo haikuandiki barua. Wakati una furaha zaidi ndio gari linakanyaga. Wakati uzima wa maisha iko juu. Hivi karibuni nizika profesa. Kijana mdogo ambaye nilifundisha shuleni. Alisoma, alikuwa na akili sana. Akakuwa profesa. Anaitwa daktari. Daktari amejiandaa vizuri. Akakunywa chai, anataka kwenda kufundisha watoto. Aliporudi katika chumba chake cha kulala akaanguka chini. Alipoanguka chini, Maria mwema wakakimbia wakaita gari. Hiyo ni mtu ambaye ako na uwezo, ako na daktari wake. Kivi takuja kama daktari hayuko. Kivi ilipata profesa. Kama hospitali iko mbali. Alipopelekwa daktari kwa hospitali, daktari akajibu kanja zote. Wakaweka hadi mipira za pumzi.
wacha tujaribu kama atapumua. Anoromo saa 9. Ilipofika saa 9, Daktari noluongo chiege. Daktari akaita mke wake. Nene watimo mos. Akasema tunasema pole. Japuonjo sedi. Mwalimu ashakufa. Simo nagore sana jodala wa. Simo ikaingia wakati wa wapendwa. Wacho ni badie. Wale wasema ni kweli. Wengine wanasema tulizungumza naye kwa simu usiku. Tulizika daktari. Kuja mbia wa watu wa Ugenya na wageni. Ni vizuri mtachukua Yesu kama bado ni mzima. Yesu anachukuliwa kama bado uko hai. Unatembea naye kwa hai. Unashuhudia kwa jamaa. Unawaambia kwamba siku hizi nimechukua Yesu. Nimeacha mambo ya ulimwengu na dhambi. Yesu anachukuliwa. Adhara na mchana. Mtu anaitwa Zakayo. Tajiri aliyekuwa anakusanya ushuru. Akakuwazia kwa uzima wa milele. Akafunga ofisi. Mchana dhahiri. Tusikie Yesu mkombozi anapita. Akasimama kando ya njia. Akapata umati kubwa. Na ni kijana mfupi. Msomi alipanda juu ya mti ili aone Yesu peke yake. Hata hapa kwa hema kuna mke anasema ya kwamba nataka nione huyu Yesu. Nataka nikwambie Yesu yuko hapa. Zakayo akachukua Yesu hadharani. Akafanya kitendo ambaye msomi hizi fanya. Akafanya kitendo ambaye mwenye pesa hizi fanya. Alienda akapanda mti ili akasaidia maisha yake. Rafiki yangu, kila ambacho unataka unatoka nje, unatoka unaenda kwake. Nataka niombe Mungu. Asante. Na hisi nataka niombe. Nataka niombe. Nataka usimame mahali pote ulipo hapa imani. Na hisi nataka niombe. Nataka niombe Mungu mkuu. Mbali nieta kusemu za Ugenya. Nataka niombe Mungu mkuu. Ambaye ashaahidi ya kwamba narudi. Hata ambao niko nayo sasa. Nikisoma Biblia yangu hili. Naona Yesu ako njiani. Yohana wakamuuliza, Bwana tutajuaje kwamba uko karibu kurudi? Yesu anasema kwamba hatakughaflisha. Mtasikia aina za vita. Saizi vita ipo, mkiangalia runinga inapigana kwa vibaya, sababu kuna vita kule Israeli. Inamaanisha kwamba Yesu anaweza rudi wakati wote. Tunasikia uvumi wa njaa uko umejaa ulimwengu. Dalili sio nzuri. Nataka nachukue Yesu ungali uhai. Rafiki yangu, Yesu anachukua kama mtu baada yako. Rafiki yangu, Yesu mtu anachukua baada yake na neno. Ni mfano ambao watu wanaongea tunaye. Hata kama umechakaa, hata kama hujui kuandika jina yake, Yesu amekubali, unaweza ongea naye. Inamisha kichwa, nataka nikuombee. Inamisha kichwa, inamisha kichwa. Nauliza swali ya ujinga. Je, kuna yote kweli boma? Anasema askofu, kabla hujarudi kukaa, nataka Yesu. Mali lipo hapa na hisi nataka na Yesu. Askofu, huyo Yesu ndiye namtaka. Inamisha kichwa, kinua mikono yako juu. Mimi nataka tu wokovu askofu. Huyo Yesu pekee ndiye namtaka. Na kuna mikono inaenda juu wale ambao nataka kupokea Yesu. Ni mengi. Sitafadhaika na nasema ya kwamba kama hauna Yesu, Mungu wako unajua. Ukimtaka yuko hapa. Kwa kushoto ili Mungu wako aone. Nataka niombe nawe Mungu. Jehova Mungu mkuu, umenileta hapa Ugenya kwa njia ya mazishi. Ukanipatia nafasi niongee na watu wako. Na watu wengi ambao siwajui kwa majina.
sijui maisha yao na kuishi kwao. Tazama hema Mungu wa uone wale ambao wanakiwa wameinua mikono yao na kuomba Mungu nyoshe mikono ili ukaguse kila mmoja yule ambaye ameinua mikono na kuhitaji Bwana. Toa roho mbaya ya damu nje, badilisha, ulete roho mpya, wasamehe makosa yao e Bwana, wasamehe waende uzimani. Mapenzi yako si watu waende motoni, mapenzi yako ya kwamba watu wengi waepuke. Nishaona watoto wako wameinua mikono yao, hadi wazee pia wamejidharau. Jehova, wajidhihirishie kwa njia yako mwenyewe ulivyojidhihirisha kwa Paulo wa Tarso. Ninakushukuru Baba yangu, nataka uinue mikono yako jinsi umeinua hivyo, kwa sababu ya sana. Nataka useme maneno haya nyuma yangu. Nimekuja mbele zako Yesu, nimekuja kwako Yesu, nimeangalia maisha yangu, naona maisha yangu sio nzuri, naona nikiwa hapa duniani kama mgeni ambaye atatoka. Na leo nimejikabidhi roho yangu, nirehemu, nisamehe dhambi zangu. Naamini wewe ni mwana wa Mungu, ulilala kaburini siku 3 ukafufuka siku ya 3, uko hai katika mkono wa kuume wa Bwana. Naomba ukisubiria kurudi kutuchukua. Nisamehe dhambi zangu Baba, nimegairi nikatoka katika njia zangu za kale. Nipe nguvu ya kulinda neno yako, nipatie nguvu ya kutembea Bwana, ili msafara ambao nimeanza nifikishe kwa uzima wa milele. Nipe hekima ya kungojea, nipe hekima ya kungojea. Asante Baba yangu, nakushukuru kwa kunisamea. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Mimi ni wa mbingu kuanzia sasa, kwa sababu naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi ukirudi kukaa.